Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linapatikana katika Injili ya Marko Mtakatifu, mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46 hadi 50. Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46 hadi mstari wa 50. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Tuketi. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, wana wa Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi unirehemu." Yesu akasimama, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Na hilo ndilo somo, na Bwana awabariki. Sifa kwa Yesu. Mwenyezi Mungu Baba yetu ishie na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umetuita tena mchana leo. Mungu wa mbinguni, unalo chambo juu ya kila mmoja wetu. Umetutoa mbali, umetuhifadhi, umetuleta hata wakati huu Bwana. Mfalme wa mbinguni, wewe ni Ebeneza. Nakushukuru sana kwa wema wako kwetu, kwa uaminifu wako kwetu ewe Mungu, na hata kwamba hata sasa bado unazungumza nasi, kwa sababu unahusika na unashughulika sana na maisha yetu. Tutakabidhi kwako Mfalme, ukazungumze nasi kipindi hiki, hata kwa wote wanaotazama. Neno lako likawahuishe nafsi zao, neno lako likawape upya wa mioyo, neno lako likawape uzima. Hata nasi sote ambao tuko pamoja, zungumza nasi Bwana, ukahuishe nafsi zetu. Naomba haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Mchana mwema, Kristo Yesu Bwana yangu. Nashukuru kwa uzima ambao amenipatia, hata kwa nafasi hii ambapo tunaenda kushiriki neno la Mungu pamoja. Hiyo tarehe 1 mwezi wa 7, nahesabu kwamba ni mwanzo wa muhula wa pili wa mwaka huu. Nashukuru kwamba Mungu ametuhifadhi, ametuongoza hata katikati ya yale ambayo yametukumba, tena Mungu yuko pamoja nasi. Ujumbe wa mahubiri mchana wa leo ni kwamba Mungu anazungumza nami pamoja nawe, kwamba jipe moyo, inuka. Bwana asifiwe. Jipe moyo, inuka. Maneno haya ni maneno ya faraja, ni maneno ya faraja hasa kwa mtu mwenye dhiki, mtu ambaye amepitia shida na mashaka, mtu ambaye amekumbwa na taabu. Jipe moyo, maneno ambayo hasa makusudi yake ni kumuinua mtu moyo, moyo uliokuwa umezimia, mtu ambaye amekaribia kukata tamaa, na anakata tamaa na hali anayoipitia. Wakati mmoja Mungu akiwatazama wana wa Israeli na kuona mioyo yao ilivyofadhaika, jinsi ambavyo wanapitia taabu na huzuni nyingi, anazungumza na nabii Isaya akimwagiza, "Farijini watu wangu, farijini watu wangu." Na mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, "Wafarijini, wafarijini watu wangu."
sababu hata Mungu akiwa enzini anapotazama watu wake na kuwaona wanataabika na kuwaona wana huzuni, kilio kimetanda, anatuma ujumbe kwa sababu anataka hao watu watulizwe mioyo yao. Anatuma ujumbe wa faraja, hebu wafarijini watu wangu, msiwaache wakawe katika taabu hizo, msiwaache wawe katika huzuni hizo, katika shida hizo, farijini watu wangu. Comfort my people. Bwana asifiwe. Najua miezi hii mitatu imepita, kilio na huzuni kimetanda kila maeneo, kwa manyumba zetu, kwa mtu binafsi, nchini, kaunti, kwa sababu ya kupigana vita vya maradhi haya ya COVID-19. Kwa hivyo mioyo yetu imezimia, na tunatamani kusikia maneno ya faraja, tunatamani kusikia maneno ya kuinua mioyo, maneno ya kututia nguvu. Yesu Kristo akawa faraja kwa huyu bwana ambaye ni mwana wa Timayo. Aliposikia habari za Yesu Nazareti anapita, akapaza sauti kwa sababu alihitaji kufarijiwa kutokana na hali yake aliyokuwa anaipitia. Na unajua mwanadamu ni mtu wa ajabu. Unapokuwa katika hali ya kung'ang'ana angalau utokee ama utoke ujiepue kutokana na dhiki ulionayo, tena mwingine atataka kukandamiza, mwingine atataka kukuangusha, mwingine anataka hata kukupiga ngoto ili usiinue kichwa, mwingine anataka kuzima roho yako ili kuvunjilia mbali ile bidii yako, kwa sababu kuna watu ambao hawafurahii mafanikio ya wengine. Furaha yao ni ubaki katika hiyo dhiki, ubaki katika hiyo shida na matatizo. Batimayo kwa tabu aliyokuwa nayo, tabu ambayo amepitia kwa muda mrefu, na ni wazi kwamba umati ule ulikuwa umefahamu shida aliyokuwa nayo Batimayo, maana maandiko yenyewe yameeleza kwamba huyo alikuwa ni kipofu mwombaji. Lakini si kwamba yeye alikuwa tatizo lake ni mhitaji, tatizo lake lilikuwa ni moja. Na alipokuwa anang'ang'ana, umati unamnyamazisha, lakini Mungu haachi mja wake. Bwana asifiwe. Mungu huja kutetea yule ambaye ni mnyonge. Mungu huingilia kati na akawa mtetezi wa yule ambaye amegandamizwa, yule ambaye amewekwa kando, yule ambaye ameonekana hafai, yule ambaye kwa macho ya kibinadamu hastahili. Mungu hujia mtu wa namna hiyo ili kumtetea. Na hawa waliokuwa wanamnyamazisha Batimayo, akawaambia ama akawatuma, akawaagiza, mwiteni. Bwana asifiwe. Hao hao waliokuwa wanamzuilia sauti isisikike, Yesu akawaamrisha, mwiteni. Nao wakaenda wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Bwana asifiwe. Nataka kukutia moyo dada yangu na ndugu yangu kwamba iko siku mambo yatabadilika. Bwana asifiwe. Iko siku mambo yatabadilika. Naweza kuwa wakati huu ni maradhi haya yametugandamiza, naweza kuwa kwa wengine hata yamesababishwa na wenzao, lakini yule aliyekugandamiza ama yule aliyekunyamazisha, siku moja ataamrishwa na atakuletea maneno ya faraja, kama vile umati huu ulipotumwa na Kristo, na badala ya kuzungumza lingine, lakini wakamtia moyo, wakamwambia, jipe moyo, inuka,
Bwana asifiwe. Iko siku maneno haya yatakufikia, kwamba uchipe moyo, Bwana Kristo ameingilia kati swala lako. Bwana asifiwe. Hata wakati huu kama kanisa tunasikia huzuni, tunasikia kwamba mioyo yetu imevunjika, lakini ni wakati mzuri wa kujipa moyo, kwa sababu Kristo atatuinua tena. Bwana asifiwe. Kristo anatuinua tena. Yeye akiwa enzini anaangalia, na si furaha yake ama si mapenzi yake tuwe hali hii tulio. Anatamani mioyo ya kanisa lake, mioyo ya watu wake ambaye amewaandika kwa viganja vya mikono yake, ikaweze kutulizwa, ikaweze kufarijiwa, ikaweze kuinuliwa tena. Na yeye mwenyewe ndiye Mungu anayeingilia kati na kuinua mioyo ya wanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikate tamaa. Adili anataka kutia moyo wewe mzazi kwa ajili ya mtoto. Unapoangalia unashangaa hatima yake itakuwa namna gani, hasa kwa mambo ya shule, tukiangalia vile mambo yanavyoenda. Lakini chipe moyo, kwa sababu Kristo anakuambia inuka. Bwana asifiwe. Chipe moyo, inuka, inuka katika maombi. Maana ni nini kingine ambacho unaweza kufanya isipokuwa kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu na kumuomba na kumwambia Mungu tatizo lako, kumwambia Mungu haja ya moyo wako, kumimina moyo wako mbele za Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo tu ambalo mzazi amebaki nalo juu ya mtoto wake ama juu ya jamii yake, kumimina moyo wake kwa Mungu na kumweleza matatizo. Hakika Mungu haachi watu wake, ataingilia kati, kwa sababu yeye hakushindwa na hayo ambayo tunayapitia ama yale ambayo unayapitia kama mtu binafsi. Mungu anaweza yote. Bwana asifiwe. Inuka, jipe moyo, inuka, inua moyo wako kwa Bwana, inua moyo wako kwa Mungu. Ni wakati wa kuinua mioyo yetu kwa Mungu. Wakati ni sasa, kwa sababu kwingine kote hakuna matumaini. Kanisa la Kristo, tumwamini Mungu ataponya nchi yetu. Bwana asifiwe. Tumwamini Mungu ana uwezo wa kuponya nchi yetu, na kanisa litakusanyika tena kumsifu Mungu na kumwabudu, kwa sababu hiyo ndiyo maana yake kanisa. Kanisa ni kusanyiko la watu, waumini waje pamoja, wamshukuru Mungu, wamwabudu Mungu, wamtolee Mungu sadaka za shukrani. Hiyo ndiyo maana yake kanisa. Hakika Mungu ataturudisha tena pamoja, Mungu atatukusanya tena pamoja, atarudisha waumini pamoja ili wakaweze kumwabudu, ili wakaweze kutoa shukrani kwa jinsi Mungu alivyo mwema na alivyo mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni tujipe moyo ndani ya Yesu Kristo, tujipe moyo ndani ya Mungu, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi, anaweza hali zote, anaweza yote tunayoyapitia. Wakati mwingine unaposikia wengine wanapozungumza wanasema kumbe kanisa wanategemea tu sadaka za waumini, wanapotaka kanisa lifunguliwe kwa sababu wanahitaji sadaka, la hasha. Kanisa lifunguliwe kwa sababu kuna haja ya kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Hapo ni mahali palipowekwa kwa wakfu, na uwepo wa Mungu unadumu hapo ili kwamba watu wakalete sana zao na maombi yao mbele za Mungu, na Mungu akashuke na kuwatendea. Bwana asifiwe. Kanisa ni kwa ajili ya ibada. Kwa hivyo tujipe moyo na tukaweze kusimama na kustahimili changamoto zote, na tuwe na uwezo wa overcome. Mtetezi wetu yu hai. Bwana asifiwe. Mtetezi wako yu hai popote pale ulipo.
Haijalishi unapitia hali gani, lakini nataka kukutia moyo, Kristo anakuita. Bwana asifiwe. Moyo inuka, Bwana anakuita. Anakuita ili kwamba ukamwamini katika maisha yako, ili kwamba ukamwamini kwa moyo wako, ili kwamba ukamtazame yeye, ili kwamba ukamfanye kuwa mwokozi katika maisha yako. Anatuita kwa sababu kwake kuna uponyaji. Bwana asifiwe. Kwake kuna uponyaji na kwake kuna uzima, uzima wa mwili na hata uzima wa roho tena. Bwana asifiwe. Bartimayo, japo alikuwa dhaifu wa mwili, upofu wa mwilini, lakini kumbe upofu wa mwili si kizuizi cha mtu kupata macho ya rohoni. Bwana asifiwe. Maana kuna wengine macho ya mwilini yako, lakini ni wapofu katika roho zao. Lakini Bartimayo, japo macho ya hayaoni, lakini roho yake ilitamani na ilikuwa inamuona Kristo. Na roho yake ilipomuona Kristo, mambo yalibadilika. Bwana asifiwe. Hebu tufungue macho yetu, badala ya kuona yale tunayoyaona, lakini tuweze kumtazama Kristo, tuweze kumuona Kristo, tuweze kumwangalia Kristo na tuweze kumsikiza Kristo. Hakika mambo yatabadilika. Anapokuambia jipe moyo, inuka, kwa sababu anakuita, basi jukumu lako ni umsikize kwa makini. Anapokuita ana jambo. Bwana asifiwe. Anapokuita ana jambo. Anapokuambia inuka, basi ana jambo. Ni wewe tu umsikize kwa makini, na hakika atakupa jibu la moyo wako. Bwana asifiwe. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mkuu, hata shindo na lolote yanayotendeka anayafahamu yote. Tujipe moyo, kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Tuinue mioyo yetu kwake, tuinue nafsi zetu na akili zetu kwake. Yeye ni mwaminifu, anatenda kwa njia ya kuabudu, kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kumwachia yote. Yesu Kristo anaweza. Nchi yetu anaiweza. Kaunti yetu anaiweza. Kijiji chetu anakiweza. Hata ile nyumba yako Kristo anaiweza. Bwana asifiwe. Maisha yako wewe mwenyewe Kristo anayaweza. Nakwambia tujipe moyo. Bwana asifiwe. Na tunajipa moyo kwa sababu yeye yuko na anapitia maishani mwetu kila wakati, na yuko karibu nasi kila wakati, anatembea katika mioyo yetu kila wakati. Kristo yuko. Jipe moyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nikukutia moyo kwamba hata haya Kristo ni mshindi na atatushindania. Sisi tu tujipe moyo, maana yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Mpendwa, jipe moyo. Biblia Kiingereza inasema cheer up. Bwana asifiwe. Furahi, changamka moyo wako, kwa sababu Kristo yuko. Mtumainie, jitie nguvu ndani yake, yeye yuko. Mtegemee, mwamini, mwachie moyo wako na maisha yako, yeye yuko, atatenda. Jipe moyo, inuka, Kristo yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana mchana leo. Wewe ni mwaminifu, ni Mungu mkuu, huna upendeleo. Kwa hali zote Bwana, wewe hutenda makuu yako. Asante kwa ajili ya neno lako mchana wa leo, kwa sababu hakika unapotazama mioyo yetu tumehuzunika, mioyo yetu ni mizito, lakini Bwana unatupenda na unatuma ujumbe wa faraja, kwa sababu Mungu uko pamoja nasi. Acha ujumbe huu kaweze kuleta mabadiliko katika mioyo ya watu wako. Ujumbe huu kaweze kubadilisha
nia na mawazo ya watoto wako, wakakutumainia wewe kwa sababu wewe Mungu uko, na hakika wewe ni mwaminifu unatenda, na hakika Bwana hukawii kutenda, wewe utenda kwa wakati wako kwa utukufu wa jina lako. Nasi tunakuamini kwamba hata haya tunayapitia nchini kwetu, hata haya tunayapitia katika maisha yetu, hata haya ambayo tumepitia muda huu wote, Kristo wewe kwa wakati wako utatenda, na utatenda maajabu e Bwana, na kila mmoja atainuka, atasalimisha maisha yake kwako, kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda makuu. Tunakuamini Bwana, na tunazidi kwa subira e Bwana, ukaweze kutenda kwa utukufu wa jina lako. Bariki kila mmoja e Mungu. Naomba haya kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.